hapa ni kujipanga sasa. Umeona mali mimi nimeketi saa hii. Hiyo ndio ilifanya nikapack nikaondoka. Si kwa ubaya lakini hizo kelele ndio singeweza kuishi nazo. Maanake sizielewi ni za nini. Kelele amekuja amepata tunaishi hapa. Yeye atashukuru Mungu amekuja akapata boma. Kama ingekuwa hii boma iko kwa jina langu, naweza piga notice saa hii, but I don't need it. I don't need that money. Nimemtengezea boma, angalau akikuja namwachia. Umesikia akiniuliza analala wapi? Anataka nimwambie alale hapa kwa ofisi, manake tukikuja kuachana alikuwa analala hapa. Sasa anataka nimwambie alale hapa ndio tuulizane. Ananiambia atalala pale chini. Na anajua mimi na mume wangu Nelly Ox tuko na mali tunaenda. Atuketi hapa. Yeye namwachia boma na watoto akae hapa. Tutakuwa tunaketi paka saa ya kulala.